jaribu kumrudisha gari yako, utagongwa na trafiki. Sio kukujaji, najaribu kukusaidia. Niliwahubiri kuhusu ufalme. Ufalme ni wazo la Mungu. Kila wakati tunatoka ndani ya wazo la Mungu. Kwa kumalizia, hata niseme hivi, sipendi kuchukua muda mrefu sana. Kuna urithi mmoja ambao tunautafuta, ni urithi wa ufalme wa Mungu. Mahali nilisoma Biblia inasema kwamba tumeokolewa kwa neema ili tuufikie lengo la Mungu ambalo aliumba mapema, shabaha ya Mungu ambaye aliandaa mapema kabla hatujazaliwa. Ndio hiyo tunaita ufalme wa Mungu. Nimewaokoa kwa neema ili mufikie lile lengo la Mungu. Kwa kumalizia, sijue kama kuna yule atakusomea kitabu cha Mathayo 25 34 na tumalize. Kitabu cha Mathayo 25:34, yani 13:4. Subiri kwanza kidogo, nitawasumbua kidogo kanisa. Tusimame tu kidogo, tunaona mmoja. Tusimame tulisome ile neno la Mungu. Aha, twende papa. Sorry kabisa. Aha. Yes. Unamaliza. Tunasoma Mathayo 25:34. Kisha mfalme akawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni, mliobarikiwa na Baba yangu, mrithi ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Anaweza sifiwe. Amen. Nisomee kwa Kifaransa pia. Mimi napenda kusiwa moyo wangu kusema sikuelewa. Alors le roi dira à ceux qui seront à sa droite: Venez vous qui êtes bénis de mon père. Prenez possession du royaume qui vous a été préparé dès la fondation du monde. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kae chini. Kuna ukianza juu inasema mfalme wakati atakuja ambaye ndiye Yesu atachagua kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi. Kuna wale mpaka sasa wanahubiri kama mimi wataenda kujikuta ni mbuzi. Wanakataa kuwa kondoo. Kutakuwa kundi la mambuzi, sio mimi nasema, ni Biblia. Biblia inasema kutakuwa kundi la mambuzi na kundi la kondoo. Na kundi la kondoo ambalo litakuwa mkono wa kuume wa Bwana, ambao limeokolewa kwa neema. Bwana ataniambia kwamba kuna kitu ambao kilitairishwa mapema sana kwa sababu yeye. Ni urithi wa ufalme wa Mungu. Tuliokolewa kwa sababu ya kurithi ufalme wa Mungu. Hakuna kitu kingine. Tumeokolewa kwa neema ili turithi ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ni lazima tubadilike. Tuvute utu wa kale. Asante sana kwa wale wanaoendelea kutoa sadaka zao kwa sababu ya hii kazi ya Mungu. Hakuna mtu atasimama kutoa hapa kanisani sehemu ya 10 na uma. Can you imagine, unapata cheke yako dola 400. Unaambiwa kila wiki unakata 40 dola.
kuna kitu kinauma kama hicho. Kuna wakati inaachia mtu stress. Unajisikia karante tena kila wiki. Bile ya moto iko pale, bile ya gas. Ah, itapeleka kwa 20 hii wiki. Kama kuna mtu ambaye anapenda kutengeneza maisha yake na Mungu, Hallelujah.